Ajajeni wasee, karibuni kwenye show moto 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 fire, na usisahau kusubscribe at Kenyan Jokes. So juzi juzi tumehost ka event hapa hivi, na kulikuwa kumekuja watu kutoka kila eneo ya Kenya, eh? Unafeel? Maselebi hivi, watu kutoka nje, ma Nigeria. Sasa kulikuwa na huyu Nigeria mmoja alikuwa kaslay queen hivi hivi. Alikuwa amenileta juu hiyo siku. So akanisalimia hai, nikamwambia hai tu. Alafu akakaka niuliza, "Where is Ben?" Ai nikafikiria, "Ai Ben mgani?" Anasema Ben Githae ama Ben Wairatu ama ni Ben mgani. Nikaona acha nimwambie hakukuja kwenye party, lakini wataonana naye siku nyingine. Oh, ikumbe kasileku nikaloka na maanisha dustbin. Ikizungu bana, dustbin, ben na beans na letana aje. Kuna zona kizungu.